Hujambo mtazamaji wetu wa Amash Online TV, kama ndio unaanza kuungana nasi kwa sasa, basi usisite kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kile ambacho tumekuwekea hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wetu wa nguvu kabisa na umetunga mkono katika kuhabarisha umma juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika sayari hii ya tatu. Mimi ni Martini Steven Mhina, ninakusihi unitege sikio na kutupia jicho lako kwenye chaneli yetu kukuhabarisha taarifa hii. Waumini wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Tanga Mtaa wa Mtakatifu Filipo Shemasi Mtonga wametakiwa kujitoa kwa moyo katika kulijenga na kuliendeleza kanisa kwa kadri Mungu anavyowagusa. Wito huo umetolewa Septemba 9, 2023 na askofu wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora Elias Chakupewa katika hafla ya kuwekwa wakfu kwa Kanisa la Mtakatifu Filipo Shemasi lililopo Mtonga mjini Korogwe lenye uwezo wa kubeba waumini wasiopungua 120. Na ukitoa ufikiri kwamba kama tumeshikia kama wale Mungu afanye nini? Yatakuwa kwa Mungu. Usio kufanya nini? Jina la Mungu liki. Amen. Wewe toa kama vile Mungu anakusukuma bila kujali na kwani. Lakini ukitoa unakuelea watu wa kwanza kuna wao kitu kama vile wao kitu utapotea kabisa. Amen. Na Mungu anachokiangalia sio tule nguzi ile ng'ombe ile ile fedha ile, anaangalia moyo wako ule ukisimama unataka. Kwa hiyo mzangu, ninyi mmetupa deni kubwa kwa kazi hii nzuri mlioifanya, kwa kujenga kanisa nzuri namna hii kwa ajili ya sifa na kufa Mungu. Amen. Hii ni nyumba ya Mungu. Mwalimu Francis Mbago ni katibu wa Kanisa la Mtakatifu Filipo Shemasi anasema umefanikiwa kulijenga kanisa hilo kwa jitihada za waumini kujitolea wa wenyewe kwa hali na mali. Ni moyo wa waumini, wameona kwa sababu ni sehemu yao, wameona ni vyema kujitoa kwa dhati, kwa nguvu zao zote ili waweze kukamilisha zoezi hili kwa haraka. Tuna mipango mingi, lakini baada ya hii tunataka kwanza tupate vyombo vya muziki kwa ajili ya kwaya zetu, lakini baada ya hapo kanisa letu tunaliona kama ni dogo kidogo, kwa hiyo tunafikiria kuongeza kwa upande wa mbele kidogo. Jina langu naitwa Anna Gladys Chemzibwa. Ni mama Manomaki, mwenyekiti wa Umaki St. Paul Mtonga. Sisi kama mama wa Umaki tumeshaikwa kiwango kikubwa sana. Tumejitoa kwa nguvu zetu, kwa michango na vitu mbalimbali. Sisi kama wamama tumeona kwamba tukisema tu tuweke na umoja tu ambao hauna kitu chochote cha kufanya, itakuwa hakuna ule mwamko au kivutio cha kuweza kuwavutia kina mama. Tumeona kwamba tuanzishe mambo mbalimbali ya ujasiriamali ndani ya kanisa. Tuna miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa sabuni. Kwenye kupitia ujasiriamali huo tunaofanya, natusaidia tunapopata ile hela au faida yetu, natusaidia kuweka michango ya kujenga ujenzi wa kanisa. Mwalimu David Bendera ni mzee wa Kanisa la Mtakatifu Filipo Shemasi na hapa anaelezea mchakato wa kuanzishwa ujenzi wa jengo hili la ibada. Kanisa la Mtakatifu Shemasi Mtonga kutokana kama jumuiya, wakati huo wa Kristo wa Korogwe mjini wakisali kwenye kanisa la Mtakatifu Andrea pale Manundu Korogwe, na ongezeko la watu na maeneo na hasa uhamiaji kwa eneo la Mtonga, ikaonekana kuna haja kwanza ya kuwa na jumuiya kutoka miongoni mwa jumuiya za Mtakatifu Andrea pale Manundu. Ikapatikana jumuiya hii ya Filipo Mtonga ikihusisha watu wote wanaishi eneo la Mtonga chini, Mtonga kati na Mtonga juu. Na baadaye mwanzoni mwa miaka ya 2000 ikaonekana kuna haja ya kuwa na kanisa eneo hili. Kufanyika utaratibu wa kutafuta maeneo mbalimbali na hatimaye 2010 likapatikana eneo hili kwa ajili ya maandalizi ya kupata kanisa lingine huku, lakini kama jumuiya. 2013 askofu akaamua uanze ujenzi wa kanisa kwa kuifanya jumuiya ya Mtakatifu Filipo kuwa kanisa kamili. Baada ya kazi nzuri iliyofanywa na watangulizi wao, viongozi wa idara vijana tayo Kanisa la Mtakatifu Filipo Shemasi lililopo Mtonga, Berther Richard na Francis Mbago
wanaelezea mikakati yao ya kuhakikisha kanisa lao linasonga mbele zaidi kwa siku zijazo. Vijana ni nguvu kazi kwa taifa na pia kwa kanisa. Matarajio yetu ni kuwavuta vijana, sio wa kanisani tu, hata wale ambao wako nje ya kanisa. Tunahitaji kuwavuta vijana ili waweze kumjua Mungu zaidi. Vijana watakapokuwa karibu na kanisa, nadhani hata yale matendo hatarishi huko mitaani pia yatapungua, kama vibaka, matendo yani mabaya mabaya. Mimi naamini katika kuzinduliwa kanisa hili tunazidi kuongeza juhudi hapa tulipokuwepo sasa kupiga hatua nyingine kwenda mbele. Tutazidi kuhamasisha. Naamini mtaani wapo vijana ambao ni wengi sana bado hawakumjua Mungu. Tunazidi kuhamasisha ili warudi katika kanisa wamjue Mungu. Kukamilika kwa zoezi la kuwekwa wakfu kwa kanisa hili la Mtakatifu Filipo kutafuatiwa na ibada shukrani na tafrija ya kanisa hili inayotarajiwa kufanyika mwezi ujao wa Oktoba 2023. Kutoka katika viwanja hivi vya Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Tanga, mtaa wa Mtakatifu Filipo Shemasi Mtonga, mimi ni Martin Mhina.